Ele é a manga Sodoma. Hours later. Kuria bado unalia? Eh? Kuria bado unalia? Niko bado iko hapa. Kuchahaza kulinga we, handafuge. Sisi sio nyimbo mtu ile okoro wage nikirejea. Nyimbo ziko na heshima, nyimbo zinatukuza Mungu, nyimbo zinaweza ibika mbele ya watu. Umesikia? Hii mwiko hata sio hata ni hata ni yake hapa uvione. Nisikie.